Jambo wanafunzi, karibu kwenye funzo la leo. Kwa majina ni Vincent Onyancha. Niko hapa kukuletea kipindi cha tatu ambacho kina mada ya kuunda vitenzi kutokana na nomino. Vitenzi kutokana na nomino. Vitenzi kutokana na nomino. Kwanza kabisa ningependa tueleze maana ya vitenzi. Maana ya neno vitenzi. Vitenzi. Vitenzi ni nini? Vitenzi ni neno ambalo linaonyesha kwamba pana tendo. Vitenzi ni maneno. Vitenzi, maneno yanayoonyesha tendo. Maneno yanayoonyesha tendo au matendo kwa wingi. Vitenzi kwa umoja ni kitenzi, neno linaloonyesha tendo ni kitenzi. Mwanafunzi, kwa hivyo mfano wa kitenzi, mfano wa kitenzi kuandika, andika. Andika, mwalimu anaandika kwa sasa, ni kitenzi. Kitenzi kingine, cheka. Kwa mfano, munene anacheka. Munene anacheka. Kisha pana vitenzi, baadhi ya vitenzi vingine zaidi kama vile lia. Lia. Kwa mfano, adhiambo. Adhiambo ni kitenzi, adhiambo ni nomino. Lia, adhiambo analia. Mwanafunzi, unajua kulia ni nini? Tushaeleza maana ya kitenzi. Kitenzi ama vitenzi kwa wingi ni neno ambalo linaonyesha kwamba pana tendo. Tendo linaendelea. Kwa hivyo hicho ni kitenzi kwa umoja. Kitenzi kwa umoja. Kitenzi kwa wingi, kitenzi kwa umoja. Kisha tuende kwa nomino. Tushamalizana na vitenzi. Nomino ni nini? Nomino ni nini? Nomino ni jina. Nomino ni jina. Nomino ni jina. Nomino ni jina la kitu, mtu, hali, kitendo na kadhalika. Na kadhalika pana nomino aina mbalimbali. Kwa hivyo inamaanisha, na kadhalika inamaanisha kwamba idadi inaweza kuendelea, idadi ya majina haya ambayo tunazungumzia, ambayo tunaita nomino. Kwa hivyo nomino ni jina, jina la kitu, mtu, hali, yaweza kuwa viumbe, wadudu na kadhalika. Kisha leo hii, baada ya kuzungumzia maana ya kitenzi na nomino, sasa tunataka kuunda vitenzi kutokana na nomino. Kuunda vitenzi kutokana na nomino. Kwa mfano, pana maneno haya, pana vitenzi hivi,
Ana kitenzi kipi? Ana kitenzi. Ana kitenzi. Kisha ana hivi vitenzi. Soma. Lia. Soma, lia, imba. Andika, cheza. Andika, kisha pana. Kisha pana, yale mengine. Haya. Sasa tunapounda nomino kutokana na vitenzi hivi. Nomino tumesema ni jina. Hivi ni vitenzi. Sasa tuunde nomino. Tokana vitenzi hivi. Soma. Tunapata somo. Somo. Soma. Kutokana na kusoma kitenzi, kule kusoma, tunapata somo. Somo linatokana na kitenzi somo. Kisha, lia ni kitenzi. Nomino itakuwa ni kilio. Kule kulia ni kilio, lakini lia ni kitenzi. Kilio ni nomino. Imba. Nomino kutokana na kitenzi imba itakuwa ni wimbo. Wimbo. Tunaweza kuwa na wimbo, tuwe na yule mtendaji, mwimbaji. Hiki pia, hili pia ni nomino. Wimbo ni nomino. Mwimbaji ni nomino. Na hizi nomino zote mbili zatokana na neno imba. Kisha pana andika. Andika latokana na nomino mwandishi. Huyu ni mtendaji. Mwandishi. Pia tunaweza kusema maandishi. Pia tunaweza kusema maandiko na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nomino yaweza kutokana na mtu, kitu, mahali au hali. Haya nimeeleza. Mtu, hali, mahali, hata hali. Kitendo pia. Kwa hivyo, tunasema kwamba kitenzi ni neno linaloonyesha tendo. Tunaweza kuunda nomino kutokana na kitenzi. Kwa mfano soma, tunapata neno somo. Lia, tunapata kilio. Imba, wimbo, hii nomino, na huyu ni mtendaji. Kwa hivyo, hizo zote ni nomino. Mwimbaji na wimbo, zote ni nomino. Andika, pana mwandishi, mtu anayefanya shughuli ya kuandika. Kama vile mwandishi wa hadithi, kisa cha Shujaa Liyongo. Mwandishi ni Matundura. Matundura ni mwandishi wa kile kitabu, hadithi ile. Kwa hivyo, mwandishi ni yule anayeandika. Anafanya kitendo cha kuandika. Maandishi ni yale yanayoandikwa kwenye kitabu. Maandishi ni yale yaandikwayo kwenye kitabu. Natumai wanafunzi tuko pamoja hadi hapo. Kisha pana vitenzi zaidi. Vitenzi zaidi pamoja na nomino zinazotokana na vitenzi vile. Vitenzi zaidi ni kama vifuatavyo: cheza, anacheza, linda, funza, rivi na kadhalika. Hiki ni kitenzi.
kisika. Cheza ni mchezo. Tunaweza kusema mchezo au mchezaji. Mchezaji yule anayehusika katika tendo ni mchezaji. Panalinda, pana mlinzi, ndiye ulinda. Mlinzi ni mtu anayelinda. Hakuna mlindaji bali mlinzi. Funza, tuna funzo. Tunasema fulani amepata funzo. Pana funzo. Tuna mkufunzi, mtu anayefundisha, hasa wale ambao wanafundisha wachezaji, mkufunzi na kadhalika. Kisha tuna ridhi. Tuna ridhi. Ridhi. Tuna ridhi. Tuna ridhi ambalo tunasema ni miradi. Miradi. Na kadhalika. Na zaidi kuna mengine mengi ambayo tunaweza kuzungumzia tunaposhughulikia kubadilisha vitenzi kuwa nomino. Tukipewa kitenzi, wanafunzi, ningependa ujue kwamba unahitajika kuwa katika hali ya kuweza kutambua kitenzi. Kisha kile kitenzi kitakusaidia upate nomino husika. Kama vile tumeeleza, mchezo. Mchezo ni nomino. Ukipewa mchezo, uambiwe kwamba sasa tupe nomino ni nomino mchezo, unaambiwa tupatie kitenzi. Kitenzi ni cheza. Kwa hivyo inategemea. Ukipewa kitenzi, utaweza kuelezea nomino. Na ukipewa nomino, unaweza kutoa kitenzi husika. Kwa hivyo, mwanafunzi unastahili uwe katika ile hali ama uwe na ule uweledi wa kuweza kushughulikia swali kama hilo. Iwapo utaulizwa. Kwa mfano, kuna swali hapa. Umepewa neno mngurumo. Umepewa neno mngurumo. Umepewa neno mngurumo. Mngurumo, wanafunzi, mngurumo ni nomino. Umeambiwa kutoe kitenzi kutoka kwa mngurumo. Je, mweleze yule anayekuelekeza hapo ulipo, mweleze kitenzi cha mngurumo ni nini? Sekunde tatu. Naam, natumai ulipata jibu nguruma. Nguruma ni kitenzi. Mngurumo ni nomino. Na kwa hivyo, kufikia hapo, sina la ziada ila kukutakia siku njema. Asante.